Kama ni mwazimu wa Dennis Wawero, watu wa Dagoretti South wanahitaji mbunge. Kaa huko. Kama ni mwazimu wa Sunku, Nairobi haiwezi kukaa bila senator. Hiyo kazi inakufaa. Mwazimu wa Sakaja ni mwazimu wa kuteuliwa. Na mimi tulikuwa na TNA, na bado niko Jubilee, na nikijana mzuri, na tutamnominate tena. Jamani situhurumia wale hawana kazi. Mimi ndiye mtu yule alikuwa wa kwanza kusema kwamba gavana ambaye tutakuwa naye Nairobi mwaka wa 2017, na nilisemea nikiwa kwa kanisa, nikasema ni Eugene Wamaro. Nimeona ukabila kwa Wakikuyu imetoka. Because Wakikuyu walikuwa ni watu ya ukabila sana. Lakini vile walipropose Eugene, sasa naona Wakikuyu wamekuwa kama watu wengine kawaita kama mimi. And then when you see a brother taking a step, you become the first person to sabotage that journey. Shame on you. Shame on you. Shame on you. If you indeed are a son and daughter of this land, and you are the first person to sabotage the interest of our brother Eugene Wamalwa, shame on you. Nataka niwaambie, even if I was still your party leader today, I would not have made any different decision from the decision you have made under the leadership of Ken Lusaka kwenda Nairobi kuungana na Wakenya wengine.